Ukihisi moyo wako umepoteza mahusiano na Mungu, usiache kuomba toba. Rudi magotini mwa Mungu, mwambie Mungu, naomba unirehemu. Unajihisi moyo wako ni kama kuna mahali umemkosea Mungu. Unajihisi ndani ya moyo wako una amani, ni kama umefarakana na Mungu. Rudi magotini, muombe Mungu akusamehe. Karibu katika maombi muhimu ya kutubu mbele za Mungu. Tubu kabisa. Andaa mahali pako pazuri pa kumwombea Mungu msamaha. Ukiweza unaweza kupiga magoti, ukashuka na kunyenyekea. Mungu anawatafuta watu wanaojinyenyekeza mbele zake. Anawapinga wenye kiburi na kujihesabia haki. Imeandikwa kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 1 na wa 2. Ee Mungu, nifadhili kulingana na fadhili zako, kulingana na wingi wa rehema zako. Ufute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase na dhambi yangu. Na kuombea Mungu akutakase na dhambi yako. Haijalishi umemkosea Mungu kitu gani. Unaona mahusiano yako na Mungu yamepotea. Mwambie Mungu, ninaomba unioshe kwa damu yako, unioshe kwa pendo lako, unioshe kwa huruma zako. Mungu atakusaidia. Atakupa moyo safi, atakupa moyo mpya. Amini kwamba Mungu anasamehe kabisa. Zaburi ya 51 mstari ule wa 10 anasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Lakini zaidi sana nataka nikuonyeshe mahali muhimu sana. Biblia inasema nasi kwenye kitabu cha Isaya sura 1 mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mungu anataka tuende mbele zake, tuojiane, tusemezane, tumwambie Mungu tumekosea. Tumwambie Mungu kuna mahali tumejikwaa. Mungu ni mwingi wa rehema, ana rehemu, anasamehe, ana rehemu kabisa kabisa kabisa. Mwambie Mungu akurejee tena. Mwambie Mungu akuhurumie tena. Mwambie Mungu akusamehe tena. Hata kama unasikia hatia kiasi gani, Mungu akusaidie. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 1 mstari wa 9 anasema, tuziungame dhambi zetu, yeye mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako kwa rehema. Ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Ninatubu pamoja naye. Unasikia ndani ya moyo wako umekosa amani. Mwambie Mungu, ninaomba unihurumie. Mwambie Mungu, naomba unirehemu. Nimekukosea. Tubu, ungama mbele zake. Maana kuungama ni kusema ulichokosea. Umezini, umeongea uongo, umedhulumu, umeenda kwa waganga, umefanya ibada ya sanamu, umejiunganisha na vitu visivyofaa, umefanya jambo ambalo unasikia ndani ya moyo wako hatia, umeiba, umeua, umefanya chochote kile ambacho unaona ni dhambi mbele za Mungu, unasikia hatia, umefanya jambo lolote ambalo unasikia moyoni mwako umemkosea Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba unirehemu. Nimekuja mbele zako, ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, na tubu. Ninaomba unihurumie. Naomba unioshe kwa hisopo yako. Naomba unitakase. Nirehemu Bwana. Nashuka mbele zako, naomboleza. Ni mimi niliyekukosea nikiwa na akili zangu timamu. Ni mimi niliyokukosea Bwana. Ninaomba unihurumie. Nihurumie tu Bwana. Nisamehe tu Bwana. Tubu. Omba rehema mbele za Mungu. Omba rehema mbele za Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurehemu. Tubu tu kwa ajili ya dhambi zako. Kuna mtu amekuudhi, unasikia hasira. Kuna maamuzi umeyafanya mabaya. Kuna kitu unasikia kujutia. Mwambie Mungu, niondolee uchungu, niondolee dhamiri mbaya, niondolee mawazo mabaya. Macho yako yamekuwa yakiangalia ubaya, mawazo yako yamekuwa nawaza mambo mabaya, mikono yako imeshika vitu vichafu. Mwambie Mungu, nirehemu. Ninatubu mbele zako. Nisamehe Bwana. Nimekukosea. Nilishika visivyofaa, niligusa visivyofaa, nilikula visivyofaa, nilienda mahali ambapo hukutaka niende. Kuna mtu ulienda mahali pa hovyo ambapo Mungu hakutaka uende, ukajilazimisha ili uweze kupata mafanikio. Ndio kwanza umejichafua kabisa. Mwambie Mungu, naomba unihurumie. Naomba Mungu unisamehe. Dhambi yangu inanira, dhambi yangu inanitesa. Nihurumie Bwana. Nitakase Bwana. Tubu tu mbele za Mungu. Tubu tu mbele za Mungu. Tubu maanisha kweli kwamba unautafuta uso wa Mungu. Utafuta uso wa Mungu. Mwambie Mungu, naomba unirudi tena. Naomba unioshe tena. Usiangalie maovu yangu. Samehe Bwana. Nimekutenda mambo mengi machafu. Nimekutenda mambo mabaya. Mungu samehe. Mungu nihurumie. Nihurumie Bwana. Ninaungama mbele zako. Nihurumie Bwana. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase. Naomba unioshe. Nioshe Bwana Yesu. Nioshe Bwana Yesu. Ninaomba huruma zako. Ninaomba msamaha wako.
nihurumie Bwana, nitakase Bwana. Nyenyekea tu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana, tubu mbele za Bwana, tubu ukimaanisha kweli. Mwambie Mungu akusamee kabisa, mwambie Mungu akuoshe kabisa, mwambie Mungu akurehemu. Nyenyekea tu mbele za Bwana, tubu, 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 tubu. Usijihesabie haki. Ukiweza kushuka chini kabisa, ukiweza kupiga magoti, ukiweza kuinamisha kichwa chako mpaka chini, ukiweza kusujudu, mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nirehemu, nimekukosea mambo mengi mabaya, naomba unisamee Bwana, natubu Bwana, naomba unirehemu, naomba toba yako Bwana, naomba msamaha wako Bwana. Umeahidi Bwana unasamee dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe, unatuosha makosa yetu kwa ajili yako mwenyewe. Bwana tusamee, Bwana tuhurumie. Tumekutenda mambo mabaya, tumekutenda mambo maovu, tumekutenda yasiyofaa, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumeiacha sheria yako, tumeacha maagizo yako, tumeacha njia zako, tumegeukia mambo mabaya. Mungu tusamee, Mungu tunatubu, tubu, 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 tubu mbele za Bwana, omba rehema mbele za Bwana. Maanisha katika kuomba kwako, mwambie Mungu akusamee kabisa, mwambie Mungu akuhurumie, mwambie Mungu akutakase. Pengine umebeba maovu ya ndugu zako, ya familia yako, mwambie Mungu turehemu, mwambie Mungu tuoshe, Mungu tusamee. Pengine unasikia mzigo wa toba, endelea kuomba toba tu mbele za Bwana, endelea kumwambia Mungu akutakase, Mungu akuoshe kabisa, Mungu akuhurumie, Mungu akutakase. Omba rehema, omba rehema. Rehema linafungua malango, rehema inafungua baraka, rehema inafungua mahusiano na Mungu. Biblia anasema vizuri kwenye kile kitabu cha Isaya 59 ya kwamba mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Lakini maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, hata ameshindwa kusikia, ameshindwa kuokoa. Bwana tusamee, Bwana tusamee. Tumekuja mbele zako kwa kuomba msamaha, tumekuja mbele zako kwa kutubu, kwa kunyenyekea, kwa kupondeka. Tunashuka Bwana, tumekukosa mengi, tumekutenda mengi, midomo yetu haifai, mawazo yetu hayafai, mikono yetu haifai. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tumekosea. Mwambie Bwana kusamee, mwambie Bwana kusamee. Lia mbele za Bwana, mwambie Bwana kusamee. Tubu kwa machozi, tubu kwa kujutia, tubu kwa kuacha kabisa. Biblia inasema kwamba aziungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Mwambie Bwana nisaidie, niweze kuacha mawazo haya, niweze kuacha tendo hili, niweze kuacha njia hii, niweze kuacha mambo mabaya. Mwambie Mungu akurehemu. Tubu tu mbele za Bwana. Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamee kabisa, atakuosha kabisa. Usikimbie kuomba toba, usikimbie kushuka. Biblia inasema kwamba yule anayempenda Mungu anamrudi. Mwambie Bwana niko tayari unirudi, niko tayari unikaripie, nipo tayari unionye, nipo tayari unifundishe, nipo tayari uniongoze. Nashuka mbele zako, nanyenyekea Bwana, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee. Omba tu msamaha mbele za Bwana, Mungu atakurehemu na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Endelea kuomba toba kadri ya vile unavyosikia msukumo. Utakaposikia amani ya moyo imepatikana, ujue umesamehewa. Kama usikia amani, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba leo, kesho, kesho kutwa, mpaka umesikia ndani ya moyo wako amani na unasikia kila kilichopotea kimerudishwa. Utakapokuwa unaendelea kuomba, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu nirejeshe mahusiano na Mungu, mwambie Roho Mtakatifu nirejeshe kila kilichopotea, na Mungu atakusaidia. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliyekuwa naomba pamoja nawe. Maombi ni dawa, maombi ni tiba. Endelea kuomba, tafuta uhusiano wako na Mungu. Hili ni jambo muhimu kwako. Mungu akubariki. Unaweza kanifollow na ukasubscribe kwenye akaunti zetu zote ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki na akutende mema. Uwe na